Angelica, and I'm a market seller. Call me Angelica. Atambo. Call me Angelica. Nenda sokoni kutafuta nyanya ya kuuza jioni. Aya, natoka. Rules number one. Usichote maji. Nitakuja jioni na mvua. Usichote baba, usichote. Wewe ni king. Nimeka hapo kwa moto. Waache yungwe. Nitakuja jioni mnikule. Sasa wewe na babako mnikule. Na yuko kikapo nje, yuko huku, usipatie chakula. Nitakuja jioni nichukue nipeleke chikenini. Sasa na hiyo bit radio. Sikiza hiyo ngoma sana, sikiza vizuri, sikiza yote. Ikiisha, babako akirudi jioni, utamwimbia na kumtangazia habari na rumba. Sasa, otherwise, see you when you see me. Cheza vinyo na cheza kwenye nyumba. Choma kila kitu. Choma kila kitu. Babaka kuna pesa, mamaka kuna pesa, mamaka anaishi kwa nyumba 1000.